cha mwisho cha maamuzi kuna halmashauri kuu ya CCM na wenzetu wa serikali viongozi kusalimia. Tunajua mwanzo tukuzungumza nzuri, lakini sasa tunasalimia president zangu tunaanza kwa hiyo kama kwa Amerika pale mtu alipokuwa na dududu nimempa nafasi ameeleza na ulitulia kabisa amalize dududu lake. Ndani ya demokrasia hiyo huwa inasaidia sana kujenga mshikamano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema ukweli, tunapongeza sana na tukupongeze wote. Alafu la pili, vijana, nimesikitika kidogo kwamba kwenye kuombea na kupeleka mielekezo vijana hawakufanya kwa baada ya wakati wengine tumewarudisha hapa. Na nishukuru tu profesa alikuwepo hapa. Inawezekana kwamba tumekosa kijana ambaye ninaamini kabisa ambaye anaweza kusaidia kuendelea kwenye shughuli zetu za kisiasa. Sasa vijana ni lazima waonyeshe, ndio ndio nguvu yetu sisi, lazima waonyeshe njia pale chama kinapotoa maagizo na maelekezo, ni lazima wao ndio wao wenye kuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nilichukua hii niseme tu kwamba tujifunze vijana kuwa chapa na kuziwaza nafasi kama hizi, tusije tukafikia hatua mpaka tunapiga rekodi hii alafu hatuna kielelezo. Tunapata bahati tu ya kuwa na mtu ambaye anamtegemea, asingekuwepo tungewakosa. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo la msingi ambalo tunaliona, ambalo tunatakiwa kujifunza tukae vizuri huko tunapokwenda. Kwa haya machache, mimi nimwachie mwenye kikao chake. Hili naendelea. Tuko sawa. Lakini pia mwenyekiti, tunao wabunge wetu. Wabunge hawa kweli na wabunge wengi sana. Na bungeni kila siku ukiangalia TV, lazima kila jambo linalozungumzwa basi lazima wabunge wetu wa washaini. Lakini juzi tu pia kuna hoja ambayo imetangazwa kwamba muda wote sasa hizi wapiga vyombo ruhusa kupiga vyombo kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa biashara. Tofauti na zamani. Sasa nikaribisha kalao kwa kiongozi wao. Mashirikia vyombo na mashirikia nini? Sisi mwe. Basi naomba sasa nikaribishe mbunge Mshotevu. Mshotevu, karibu angalau kwa salamu fupi tuweze kuendelea. Salamu ni shwetu na sisi ndio hapo. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Atalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina kubwa la kusema zaidi ya kupongeza wewe pamoja na kamati yako ya siasa ya wilaya ikiwa pamoja na sekretarieti yako ya wilaya kwa kufanya kazi nzuri na kubwa ya vikao karibu vitatu ama sio vinne ambapo leo tumetufikisha hapa. Lakini kupongeza zaidi mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimeona uongozi wa mfano sana, uongozi wa kuendesha vikao katika sura ya upana na sio kuminyamuza sura ya kufufua hapa. Tunakuja na ya nje, tukiona nje malalamiko ni mapana, maana yake tunahitaji kila mmoja apate kufika kule aliko ili aweze kuona haki yake. Wanapokuwa 20 alafu wakaona wa kwanza mpaka wa mwisho kupata hata ile ndongo ambayo alianza kwa nayo na inaondoka, na hiyo ni faraja ajaifika. Hayo sio kitu ziada sana. Niendelee kuwaomba viongozi wangu, hii huu ni wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi yanahubiwa maneno. Yaani wakati wa uchaguzi ndio utakapoona ladha ya mdomo. Hapa patakuwa kuna kila jambo kina uongo, majungu na kila kitu. Tuwe na nafasi ya kuwapokea, kuyahifadhi ili tuweze kwenda mbele. Lakini kila jambo ukilichukua hapo kalitaka kupata majibu yake, mengine yanawezekana yakawa yana shida kidogo. Mimi nina imani mbele ya Mungu tutafika salama mpaka mwisho katika chaguzi zetu hizi, na tutavuka tena kwenda kwenye mwetu mwingine. Baada ya kuna kushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wa kunipa nafasi ili umoja wa chama wetu. Mwenyekiti, niseme tu kwamba mimi nilikuwa mara ya kwanza kushiriki kwenye zoezi hili. Nimejifunza na nimethibitisha kwa nini sisi ni imara.
na niwaombe na kuwasihi wenzangu kwamba tutembee kifua mbele, chama hiki ni imezani imeshakuwa kwenye vyama vingine. Mchakato kama huu kwenye ngazi za chini hizi tulikuwa tunabumbabumba kwa sababu watu hamna. Ukisi kwenye tawi kata unaanza kupata watu kuanzia kwenye mkoa, huku chini hakuna. Chama cha Mapinduzi kipo imara sana. Kiongozi wetu tutembee kifua mbele, tujua kwamba tuna chama imara, lakini tuendee kukilinda kule mitaani, kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu ambao wana taswira nzuri katika jamii yetu, wanafahamu uongozi, watu wenye msimamo thabiti, ili tulione mapambano 24/25 tuwe na timu ambayo ni imara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujisumbua, hatujinyonge.